ambayo kidogo watu waelewe, tunasema kimenuka ama tunasema kumenuka, sijui ama mtajiekaje, lakini hivyo nadhani ni neno ambalo liko sawia sawa kabisa. Namzungumzia Tanasha Donna. Wanamfahamu, sio? Nadhani hakuna mtu ambaye amfahamu Tanasha hapa. Nani sasa? Kuna mtu atakosa kuja kutafuta gere. Gere, the tank. Mwanamke wa Diamond launch. Mwanamke wa Diamond wangapi kwa nne au vipi? Watatu. Watatu kumzalia. Lakini mwanamke watano au sita kwa Diamond kuweka wazi katika mtandao, ni sio? Yeah, kabisa. So Tanasha ameweza kuweka majumbe kibao sana kwenye mtandao wa Instagram, Insta Stories, na ni jumbe ambazo zina uchungu sana na ni kama zina vilio. Mwanzo alika kivideo kifupi ambacho kinaonyesha kama anasema amerudi nyumbani where she belongs. Unaelewa? Ni post ambayo watu wakuichukulia kiurahisi au ulichukulia kwa uzito sana mashabiki yake hususan wa Tanzania vile vile wa Kenya ambao wanamkubali. Lakini vile vile akaendelea zaidi kuweka nyaraka ndefu sana kwenye Insta Story, akaandika kwamba kuna watu ambao wanakutreat vibaya, watu wanakuchukulia kwa njia fulani au kuiki vizuri na vitu kama vile. Akazungumzia mambo mapenzi mapenzi pale na watu wakahisi kwamba ni kama Tanasha kidogo kavunjwa moyo, amekuwa heartbroken na vitu kama vile. Na lile chama la mtaachana tu wakatokea basi waanze comment kama ndo basi kimenuka. Hajaweka wazi kama ameachana mimi nakuaje. Lakini tukiangalia matukio, na utakumbuka nitanukuu Diamond alivyosema wakati fulani ndio hii. Sijui kama nitaanza nikaisoma kwa haraka haraka tu. Anasema, oh, ladies always remember this, eh? Ah, mikibiza sana. Anasema, nyingine alikuwa ameandika landed in blessings. Anasema, I feel your presence, Allah, every time you close one door, you open another. Each and every single time, now wait and see what I have in store. Aha, sasa kabisa wametoa rakaraka nini? Aha, wamerudisha, ladies always remember this, is not love. A narcissist is disrespectful, insensitive, controlling, a bully, uses threats and intimidation, lies, disregards your feelings, minimizes and trivializes, gives you the silent treatment, rages, throws tantrums. Is never accountable, is hypocrite, projects on you, does not show sympathy or remorse. Exploits, is arrogant or condescending, acts superior, uses demands, commands and orders, does not listen, is a know-it-all, and can have a charming exterior personality until he is enraged or things don't go his way. It boils down to an overgrown, weak, immature bully needing control with a sense of. So ukiangalia message ni machungu sana, unasikia kama umeona kama kuna mtu ni hypocrite, unaona kama kuna pale mtu ambaye ni disrespectful, ni controlling si, kwanza hapo kwa control. So haijajulikana ni arrogance, ehe, condescending. Lakini watu wanahisi kwamba ni kama umeacha, if you know you know, ni kwamba kuna kitu kinaendelea na Tanasha au machana na Diamond, ama kuna mtu ambaye amemkosea, inakuwaje? Ni mbona naeka mpaka nikezo harafa ndefu kama hizo? Unajua msichana the moment ame heartbreak you, those are the things they go speaking about. Naam. By the way, utatafuta characters za huyo mtu and then utaenda tu ukizi post uko WhatsApp, or sijui never hit a woman, a person who hits a woman is a coward, blah blah blah. Utaona tu. Naam. Like it's a sign of something. Reading between the lines. You read between the lines. Naam. And 100%, wacha tuseme 99% of the time, huyo msichana na kwanga ame heartbreak you in some form of way. Kabisa. Kabisa. Woman strength. Empowerment. Kuna hii senya rusungu, a woman's scorned, you don't play with a woman's scorned. Yani, never. Yani mstana, yani ukamumiza hadi akakaa akasema okay, nimeumia. Yeah, you're not supposed to play with someone. Kabisa. Like that. But peers who are trust because these musicians mekuja na makiki just because of songs. Nam. But tuliambiwa Simba anaenda Rwanda soon because ni kama na to unite kukonka. Yeah. So far three children. Jamaa Tanzania, Kenya, too much to go. He's going to Rwanda. Mimi kitu ambacho kitafanya binafsi niamini kama ni Tanasha na Diamond kama wameachana ama ni kama wanaachana. Diamond katika interview moja aliyesema kwamba yeye huachi mwanamke, lakini wanampiga matukio mwanamke atamwacha mwenyewe. Sijui kama mnaelewa maana ya kupiga matukio. Anatakupa series of events ambazo zitakufanya mwenyewe utotoroka. Wow. Tukiangalia series of events amempa mwanzo akatoroka event yake. Sasa hivi wanafanya media tour Tanzania, ngoma ya Gere, Diamond amepotea ameenda kwa Swizz Beatz. Chendelea. Siku ya Valentine, Diamond hakuposti chochote. Diamond aliweza tu kupiga picha, Tanasha aliposti ile picha kuna Diamond. Na zile maua za nini za Valentine, naamini kwamba si Diamond maybe alitoa zile. Hiyo hoteli Diamond alikuwa amekaa pale ndio nililetewa kama zawadi by the zawadi, akaona piga picha na Tanasha. Yale ni baadhi ya matukio ambayo sisi tunaona katika mitandao ya kijamii. Lakini matukio mengine hatujui kunaendaje. So mimi nahisi kwamba maybe kuna kitu kimenuka. Iwapo kama kijanuka, nitakuwa natafuta Tanasha baada hapa. Nijaribu kumpigia aje shika simu yangu. Mpaka muda anakuja. So, tegeti zaidi. There's fire. There's a lot of smoke. Ani unatoka, unafikiria umeruka moto, unaenda kanyaga jivu ambalo liko na moto. Na hepa bai kuna gongo na basi. Noma sana. Sijui mtazamaji ambaye huko nyumbani pale unahisi vipi kuhusiana na hizi story. Unahisi kwamba Tanasha na Diamond penzi lao limeingia, kitumbua kimeingia mchanga, ama bado penzi lao liko
kidete kabisa, iliko strong kabisa. Mm. Uwecha comment kupitia comment section kupitia ukurasa wa 254 pale, wanazisoma moja baada ya nyingine. Stand by. Top to top. Mm.